for fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking. Mashtuka. Nikusubiri kwa kusuri. Sina hapo mnichelewesha kishenzi yani. Unakumbuka jana tulibishana wewe naye? Sio kausha. Jana tulibishana sana nikakwambia bwana yule demo anakuja asubuhi wa 18 ukaniambia oh 17. 17 umeona za? Leo nikusubiri pale usibitishe kabisa sinibishie baadaye. 18. Sio naharibu 18. Shika funguo. Kwa hiyo mwaja. Hii ndo tabu ya kuishi na watoto wadogo walodondokea vichogo utotoni. Kajisahau unamwambia yote yale. Haya ngoja nikaipinde.